Hapa ni wapi? Embarambamba. Naulisa. Hapa ni wapi? Mwalimu wa chegoro ulisema atuwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Where I am? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi mwalimu wa matai? Hamnipati juu vile niko hai. Baraka mingi na mimi sijidai. Nimezama niko kwake na mwita El Shaddai. Walindharau sai wananiona kwa TV. Bila na ngani baraka misi pingi. Nakula bata ona vile mina dishi. Kwa Yesu niko ndani ni baraka misi ringi. Binadamu wanaona mimi mjinga. Wakiniona wanaona sina maana. Hawajui ni mipango amepanga. Na Mungu akisema hakuna wakupinga. Hapa ni wapi? Embarambamba. Naulisa. Hapa ni wapi? Mwalimu wa chegoro ulisema atuwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Embarambamba. Naulisa. Hapa ni wapi? Mwalimu wa chegoro ulisema atuwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?